خزائن الأعمال، وجعل الليالي مواسم الطاعات، وجعل الأعمار رأس مال الإنسان، فمن انفقها في طاعات الله ربح وفاز، ومن أضاعها في المعاصي والغفلات خسر وندم يوم لا ينفع الندم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ففي تقواه صلاح الدنيا والآخرة. Jambo la kwanza na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakuna kumcha Allah isipokuwa ni mafanikio ya hapa duniani na kesho akhira. Haithu qala tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambao kwamba mmeamini, mcheni Allah tabaraka wa taala haki ya kumcha na wala msife ila ilhali mkiwa nyinyi ni waumini. Amma khutbatuna al-yawm unwanuha yaqul baina taqwimi samai wal ardh, taqwim ama tathmini ya akhira na duniani, utofauti uliopo kati ya tathmini ya akhira na hapa duniani. Laqad nada Allah subhanahu wa ta'ala al-mu'minin faqala tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Allah tabaraka wa ta'ala ametuhusia tuweze kumcha haki ya kumcha kwa ajili ya kuweza kutengeneza tathmini iliyokuwa nzuri ya akhira. Nahnu al-yawm naqifu ala a'tabi 'amil hijri jadid, sisi hivi leo tumesimama katika vizingiti vya mwaka mpya wa Kiislamu. Wa fi mashariqi al-ardh wa magharibiha an-nasu yatabadaluna at-tahani, katika mashariki ya ardhi na magharibi watu wanabadilishana pongezi kwa kule kuweza kumaliza mwaka wa Kiislamu na kuingia katika mwaka mpya, na hilo ni miongoni mwa mambo ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Walakin yaktubuna fi shashatihim, lakini watu wakiandikiana katika simu zao, katika mawasiliano yao, kullu amin antum bikhair, mwaka wote muwe katika kheri. Na hili ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba tunayafanya kutakiana kheri kutokana na kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Ayuha al-ahabbatu fillah, ayuha at-taibun, ya man taqifu ala a'tabi 'amin jadid, enyi ambao kwamba mmesimama katika kisimamo cha mwaka mpya wa hijiria, mwaka wa Kiislamu. Hunaka farqu hailun baina taqwimi al-ardh wa taqwimi as-sama, hapa kuna tofauti baina ya tathmini ya akhira na tathmini ya hapa duniani. Amma taqwimu al-ardh, ama ile tathmini ya hapa duniani, fayahsab kam sanata ishta, takwimi ama ile tathmini ya hapa duniani inahesabu ni miaka mingapi umeishi. Wa kam min malin jama'ata, na ni mali ngapi umekusanya. Wa kam min almanasib irtaqaita, na ni vyeo vingapi ambavyo kwamba umevipata. Hayo ni miongoni mwa maswali ambayo kwamba tunaweza tukayapata katika tathmini ya hapa duniani. Tutaulizana, una umri kiasi gani, una miaka mingapi, una mali kiasi gani. Hizo ni katika tathmini za hapa duniani. Wa amma taqwimi sama, ama tathmini ya akhira, fatusal, utaulizwa wewe mwanadamu, wa kam fayahsabu kaifa ishta hadhihi sanawat, ile tathmini ya akhira utaulizwa umeishije hii miaka, huu umri wako umeishije. Wa aina infaqatta tilka al-anfas, na ni wapi ulizitumia pumzi ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala amekupa. Kwa hivyo tukiangalia hapo moja kwa moja kuna tofauti kati ya tathmini ya duniani na tathmini ya akhira. Wal ardu tusajjilu umruka bil arqam, lakini pia vile vile huku duniani unasajiliwa ule umri wako kwa namba. Wasamaa tusajjilu amalak bil hasanati was sayiat, lakini akhira husajiliwa yale matendo yako katika wema na uovu, umechuma nini huko duniani. Wal ardi taktubu tarikhu miladika min batni ummik, lakini pia vile vile ile tathmini ya duniani inahesabu tarehe ya kuzaliwa kwako toka upo katika tumbo la mama yako. Wasamai taktubu tarikhu taubatika wa rujuika ila Allah, lakini ile tathmini ya akhira inaandika tangu ulipotubia kwa Allah tabaraka wa taala
na kule kurejea kwako kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya maswali ambayo kwamba tutakiwa kujiuliza ama tutaulizana hapa duniani na maswali ambayo kwamba yapo kwa ajili ya akhira. Utaulizwa vipi umeutumia umri ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amekupa, vipi umezitumia pumzi ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala amekupa. Lakini pia vile vile utahesabiwa lini umetubia kwa Allah tabaraka wa taala kwa yale unayoyafanya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatabia kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, lakini yule mkoseaji bora ni yule mwenye kutubia. Fakam min shaykhin fi 70 min umrihi bil ardh, ni wazee wangapi hapa duniani wana miaka 70 na kuendelea, wa huwa inda samai tiflun wulida bil ams, na uko akhira ni wanahesabika kama ni watoto waliozaliwa jana, kutokana na kule kutubia kwao kwa Allah tabaraka wa taala. Bilqurbi yawmin andharafat aynahu dam'an nadami, kutokana na ule ukaribu wa siku ambazo kwamba alibubujika machozi macho yake kwa kujuta kwa yale maovu aliyomkosea Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo lau utajitahidi kufanya toba kwa Allah tabaraka wa taala, basi ujue kabisa kwamba kwa Allah unahesabika kana kwamba ni mtoto mdogo ambaye kwamba kazaliwa jana, kutokana na kule kusamehewa madhambi uliyoyafanya. Wal ardu tasal, lakini pia vile vile duniani utaulizwa kam umruk, una miaka mingapi? Wasamai tasalu madha qadimta li akhiratika, lakini akhira utaulizwa nini umetanguliza kwa ajili ya akhira yako. Kwa hivyo tusije tukakaa tu tukahesabu miaka na umri miaka 15 na miaka 20 na 30, lakini pia vile vile tuangalie tumetanguliza nini kwa ajili ya akhira. Na hili ndilo swali ambalo kwamba litatuokoa kutoka katika adhabu za Allah tabaraka wa taala. Waqala Allah tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake kitukufu, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mwanadamu tutamfunga yale madhambi yake, tutamfunga yale matendo yake katika shingo yake. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, na tutamtolea kile kitabu chake siku ya kiyama, atakikuta kikiwa wazi kwake. Na Allah tabaraka wa taala atamwamrisha mwanadamu kwa kumwambia iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako, inatosha hivi leo kuwa kwako ndio hesabu yako. Kwa hivyo haya ndiyo maswali ambayo kwamba tutatakiwa kujiuliza, tumeandaa nini kwa ajili ya akhira, kwa sababu yale yote tunayoyafanya hapa duniani Allah tabaraka wa taala kila mmoja atampa kitabu chake na kumwambia asome. Fataamal, zingatieni, lam yaqul iqra umruk, Allah tabaraka wa taala hakusema soma umri wako, wala lam yaqul iqra tarikhuk, na hakusema soma tarehe yako, wa shahadatika, ama soma vyeti vyako, walakin qal iqra kitaba, soma kitabu chako. Kitabul a'mal, kitabu ambacho kwamba kimekusanya matendo yote ambayo kwamba umeyatenda hapa duniani. Kitabu salawatil khashia, ama kinaweza kikawa ni kitabu cha swala zilizotekelezwa hadi ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kumnyenyekea. Awil mudhi'a, ama kitabu hicho kitakuwa ni kitabu cha swala zilizopotezwa. Kitabu nadharati fil khalwa, ama ni kitabu ambacho kwamba kimekusanya kule kuonekana kwako katika kujitenga ukimlilia Allah tabaraka wa taala. Am kitabun kalimatu sadiratu min al-lisan, ama kitakuwa ni kitabu cha maneno yaliyotoka katika ulimi, na hapo itazingatika ni maneno gani yametoka katika ulimi wako, yatakuwa ni aheri ama ni ashari. Kwa hivyo vile vile atakikana kwa sisi kuweza kujitahidi kutamka yale mambo yaliyokuwa mazuri, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faman yu'min billah falyakul khairan aw la yasmut, yule mwenye kumwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho basi azungumze kheri ama anyamaze, kwa sababu haya yote tunayoyazungumza yatakusanywa katika vitabu vyetu na tutaenda kuonyeshwa siku ya kiyama na kuvisoma wenyewe. Walidhalika, na kutokana na hilo, kana al-Faruq Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu yasrahu fil umma, Sayyidina Umar ibn al-Khattab kutokana na kuyajua haya akawa anapiga kelele kwa umma, bikalimatin tustaru bima'i dhahabi, kwa maneno ambayo kwamba yameandikwa kwa maji ya dhahabu, maneno ambayo kwamba hayasauliki. Fayaqul, anasema Sayyidina Umar, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu,
na zipimeni nafsi zenu kabla hazijapimwa. Kwa hivyo hivi leo kikaa, watakiwa kwanza ujihesabu mwenyewe, nimeandaa nini kwa ajili ya akhira. So tunaangalia duniani na fedha kiasi gani na mali kiasi gani, lakini ukubuke kwamba kuna kesho. Umeandaa nini kwa ajili ya akhira yako? Fa innahu ahwana alaikum, hakika hilo la kuhesabu nafsi zenu hivi leo ni jepesi min alhisabi ghadan, kuliko kuhesabiwa kesho. Antuhasibu anfusakum alyawm, kwa hivyo jitahidini kuzihesabu nafsi zenu hivi leo. Watazayanu lilardi alakbar, lakini pia vile vile tunatakiwa kujipamba na yale matukio yaliyokuwa makubwa, mambo ambayo kwamba hata ukienda kuonyesha kwa Allah tabaraka wa taala unafurahi kutokana na ule ukubwa na uzuri wake ulioufanya. Kwa hivyo tujitahidi tuzihesabu nafsi zetu, lakini pia vile vile tuweze kupima yale tuliyoyafanya yanaweza kutufikisha katika radhi za Allah tabaraka wa taala, na kuyapata yale ambayo kwamba tukionyeshwa katika vitabu vyetu yatatufurahisha, ama tutakuta majuto katika vitabu vyetu. Kwa hivyo hao ni maswali ambayo kwamba tutatakiwa kujiuliza ili kuweza kupata na kuandaa majibu. Yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafia, siku ambayo kwamba mtaonyeshwa kila kitu kitakuwa wazi. La takhfa minkum khafia, hakitofichikana chochote kwenye ninyi kile chenye kufichika. Kwa hivyo leo umefanya dhambi kwa siri, umejificha usiku, hakuna yote aliyekuona, basi siku hiyo dhambi hilo utaonyeshwa kana kwamba kipindi unalifanya ulikuwa na mtu, lakini ulikuwa peke yako, tena usiku wa giza ulikuwa ukilifanya hilo dhambi. Lakini siku ya kiyama mtaonyeshwa yale yote ambayo kwamba mlikuwa mkiyafanya. Falaqilu labibu laysa man yahsabu sanawati umrihi allati inqadat, basi yule mtu mwenye akili iliyokuwa sawa sawa sio yule ambaye kwamba anakaa na kuhesabu umri wa miaka yake ambayo kwamba imepita. Wa innama man yaqifu ma'a nafsihi waqfatan muhasabati daqiqa, basi yule mwenye akili iliyokuwa sawa sawa ni yule anayesimama na nafsi yake kisimamo cha kuhesabu zile dakika, liyusahiha almasiru qabla almaut, kwa ajili ya kusahihisha ule mwenendo wake kabla ya kufa. Huyo ndiyo mtu ambaye kwamba ana akili iliyokuwa sawa sawa, ni yule ambaye kwamba anakaa anaipima na anahesabu yale matendo yake aliyoyafanya na kuangalia atanifikisha katika radhi za Allah na nimeandaa nini kwa ajili ya akhira. Huyo ndio anahesabika kana kwamba mtu mwenye akili iliyokuwa sawa sawa. Ayuha almuslim, huna suala, hapa kuna swali. Lau anna amakum almadhi, lau huu mwaka wetu ambao kwamba umepita, istataa an yantiqa wa yatakallam, ungeweza kuzungumza na kutamka, madha asahu sayaqulu anka, huu mwaka utasema nini kwetu sisi? Lau mwaka utaulizwa kwamba bana fulani kaishi ndani yako, nini amefanya katika kile kipindi chote ambacho kwamba ulikuwa duniani, nini mwaka utasema kwa leo uliyoshuhudia kwa wewe? Lau waqafa min 1447 hijria baina yadi Allahi alana kashahidun ayan, hivi sasa tupo katika mwaka 1448. Lau mwaka 1447 utasimama baina ya Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kutoa ushahidi juu yako, nini utasema huu mwaka? Utaulizwa kana kwamba shahidi aliona kila kitu ulichokifanya. Wadakhala qa'at alhisab, na mwaka huu ukaingia katika uwanja wa hesabu. Bimadha sayashhadu, utatoa ushahidi gani kwa kweli? Mwaka ukiulizwa hivi leo fulani bin fulani aliishi ndani yako, nini amefanya muda wote huu ambao kama ulikuwa naye? Hal sayashhadu hadha al'am almasir wa annaka hafidhata ala salawati fi jamaa, mwaka huu utatoa ushahidi kwamba wewe ulikuwa ukihifadhi swala zote kwa jamaa. Au annaka bakarta liljami' wal jamaat, ama utatoa ushahidi kwamba wewe ulikuwa ukiendea mambo ya umoja. Amsa ashhadu annahu ra'a minka tafritan wa ghafla, ama utatoa ushahidi kwamba umeona kwa kweli mambo ya kuchupa mipaka na kughafilika. Kwa hivyo haya ni maswali ambayo kwamba tunatakiwa kujiuliza. Wa nauman 'anil fajr, ama huu mwaka utatoa ushahidi kwamba ulikuwa ukikuona ukilala alfajiri, watakasalan an ta'at, na kufanya uvivu katika toa za Allah tabaraka wa taala, nini utashuhudia huu mwaka juu yetu? Kwa hivyo ni maswali ambayo kwamba tunatakiwa kujiuliza kabla hatujaulizwa, kwa sababu lau hatutajiuliza basi itakuwa ngumu kwetu sisi kuulizwa na kuweza kuyajibu yale maswali juu ya yale tuliyoyafanya. Kwa hivyo
Tunatakiwa hivi leo tuzingatie kuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Ndio akasema msemaji, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu lianna man usiba udhiba, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, kwa sababu yule atakayehesabiwa ataadhibiwa. Kwa nini? Kwa sababu kujibu yale maswali kutokana na tuliyofanya ni ngumu. Kwa hivyo lau tutakaa hivi leo kila mtu akae na nafsi yake kuweza kuangalia ameandaa nini kwa ajili ya akhira, basi atapata majibu. Kama yupo katika uovu, basi lazima atabadilika na kuziendea taa za Allah tabaraka wa taala. والله تبارك وتعالى يقول وبقولي هذا تدعو المهتدون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروا الله إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم فاستغفروا الله.